gua Mira. Nambeni,
ايوه واي اسمع لمولانا يا هلا يا هلا واي اسمع لمولانا يا لا يعمل انا هنا يتسبوني ناتوندا ابو جادو ما ومرو دو انت جوادي دي هاوسي هابيا كزمين فرا اسمع لمولانا يا لا يعمل انا هنا يتسبوني ناتوندا ako jadugo mbrone wandeza didi harusi habie ya rianzizi na daruma leda hona itambuni na tunda zivega mapesa na mama asi woi arfi na madi njipare aka ujadugo mbrone washo fia zeda dala habie ya dimilfra arfi na madi njipare ako jadugo mbrone washo fia zeda dala habie ya dimilfra Ayo maas, maas kata ya. Woi saudata Muhammadi. Woi saudata Muhammad. Woi saudata Muhammad asli Hasan maoni ya Sandraya. Aku jadu kau mbrode wanda tadi di harusi hadiah real shim. Woi rukia sahadi. Aku jadu kau mbrode wanda tadi di harusi hari yang zizi. Woi Fatima Muri maoni ya Sandraya. Aku jadu kau mbrode wanda tadi di harusi hadiah zizi. Sharfia. Woi Fatima Muri maoni ya Sandraya. Aku jadu kau mbrode wanda Sharfia sedap dalah hadiah zizi. Woi Manaisha. Woi mana Aisha Hassan Amondoha mama Samira armale da hola kweju. Mana mshu anjizi. Ako jadu kwa mbrodo wa ando tadi di harusi hari hari zizi. Hari hari shivi sama ani hari hari shivi. Woi Safi Asha Nsali ako jadu kwa mbrodo wa ando tadi di harusi hari hari shivi. Woi mama Rashka Memuna Hathumani humra wa juu. Aku jadu kwa mbrode wa mdetabi di harusi hari hari shiu. Jije! Woi mana hauva mini haji. Aku jadu kwa mbrode wa mdetabi di harusi haziwizili. Hauva mini haji. Bye.
san. Apa jadu kwa mbroda wa mtataki de hapsi hapi ya real zizira. Armasha inurenga. Woi, demu huwa nguni manzao, madam chef. Di village sala hata amsa. Apa jadu kwa mbroda wa mtataki wa sharfi ya sana tala hapi ya real zizira. Madam chef. Woi, mama umari hadi jamsa. Apa jadu kwa mbroda. Ya voy a baja, tan yo fichilía,
Madame Ahmad Aidi. Mujoka usoleo geografi ya Mwana Mariama Baraka ya ani Mama As Baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bahati njema na unono na umuri na maisha mema. Assalamu alaikum. Ibarua inu ya mzazi mlezi Rika hujari utukuze Riuka si omdai walingana nawe. Yema hadha ya hatu nawe. Nawe karija karja joshinda ya fasiri. Nawe mdu walirwali ya kemihima ya hatu. Pia shai mahaba ya hunasi do ichabusha ufai. Karija joshinda rihulibe hauri husifu hauri hau ukawewe Mwenyezi Mungu hasa hausifu haruma ya Qur'an. Mwenyezi Mungu hamba wewe bo Mariam sihutukuza sihutahirisha haruma owana washe wahole mengu dua ngaruhumbi yao ukana mkukena mo uloze ya haho madanati ya hupuwe neshari na husuda na wanruwa uwayi ni mahasharati. Mungu na rehemu ye mtukufu wa manaisha masmia. Sampai jumpa.
zidi mana hapu sabu nyalawi hako jadu mbrodo wa tijara prema mzee hazim zidi ya umashona pesa ya tijara na imeba ni arenge ya umashona pesa ya tijara woi sofi ya wani wa hamada ya behani hako jadu mbrodo arumani temperance hako jadu mbrodo wadana maisha hapi ya reali shivu ya uroga mapesa ya lohimani kwa mapesa ya woi sofi ya wani wa hamada ya behani hako jadu mbrodo wa tijara ibrema mzee hapi ya reali shivu woi woi kwa naimu manangazi za msa manafania utuma haisimu ya kwa naimu hako jadu mbrodo wa wa mwana maisha zeni super hapi wa mwana maisha zeni super hapi ya reali shivu maisha woi maisha sahali arumani na hala baju hako jadu mbrodo wa maisha zeni super hapi ya reali yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Waina isha burhani, hakuwa jadu kwa mwadu wame maisha sedi supa biyeri ya mshimu. Wainuri ya silamu, hakuwa jadu. Wainuri ya silamu, hakuwa jadu kwa mwadu wa sharfia biyazi usi. Wai hauwa mini haji, hakuwa jadu kwa mwadu wame maisha inu ha biyeri ya mshimu. Wai asha tape, hakuwa jadu kwa mwadu wa mwadu. Wanyasha tapeti hako jadu kwa mdono wa sharfia biyari ya nshimu. Wanyasha tapeti hako jadu kwa mdono wa hadi jadu wa sadi ya biyari ya nshimu. Waisama diya inerusi hako jadu kwa mdono wa mama Aisha Azizi. Waima mame diwa isupa mkula kwa jadu kwa mdono wa hadi jadu wa sadi ya biyari ya nshimu. Manara hapa. Wai garfa usaini, hakuwa jadu kwa mwondo. Wa mde zadi bihafsi hasiyo si. Wai zenabe usaini, hakuwa jadu madam bahami, hakuwa jadu kwa mwondo. Wa mde zadi biharusi hapeewe. Wairuki ya abdu, hakuwa jadu kwa etisini, hakuwa jadu kwa mwondo wa mana hadi jadu wa sade ya biyari ya shiwa. Wai haira adimu sana fa Dapara adimu sana wakoja aduga mdodo wano chali di harusi Api azizi Ya mababa mababa katua hiya Wai rukia aku beti sina kota aduga mdodo wa asha Siya sada pala Oi, a senhora está agora com o dedo no corpo do nosso diabo, se abriu. Oi, mamãe, tu já mais é com o dedo no corpo do nosso diabo, se arrasou.